jaribu kuumbwa kichwa pira ule sasa. Nelson Iruta Joke anaambia umecheza foul. Kai Juma Shaban, Juma weka cross ndani, bao la pili. Ilitengenezwa upande wa pembeni, Juma Shaban akatoka kama mkuki hivi, akaka krosi dongo ikakuta MTA Makambo. Alichofanya ni kusogeza tu kwenye zile net ama zile kamba, ama unaweza ukasema nyavu za IF, na kuandika bao la pili kwa wananchi. Kipindi cha pili mabao mawili, Juma Shaban alikuwa kwenye